Karibu sana kwenye channel hii. Leo nataka tuzungumze kuhusu jambo moja muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Nalo ni kujiboresha binafsi. Watu wengi wanataka kuwa bora sana. Kuwa na nidhamu, lakini pia kuwa na maamuzi mazuri kila wakati. Kuwa na maisha yenye mwelekeo, lakini pia kuwa na tabia njema kwao na kwa wengine pia. Lakini swali ni hili hapa. Ni wapi tunaanzia? Jibu moja rahisi lakini lenye nguvu kubwa ni vitabu. Vitabu vimekuwa daraja la maarifa, hekima na uzoefu wa watu waliopita katika maisha kabla yetu. Leo nitakushirikisha orodha ya vitabu bora vinavyoweza kukusaidia kubadilisha taratibu na kuwa mtu bora zaidi kiakili, kitabia na kimaisha. Kaa nami hadi mwisho, maana kitabu kimoja tu kinaweza kubadilisha kabisa mwelekeo wa maisha yako. Kitabu cha kwanza ni How to Win Friends and Influence People cha Bwana Dale Carnegie. Hiki ni kitabu maarufu sana duniani na bado kina nguvu mpaka leo. Kitabu hiki kinakufundisha jinsi ya kuwasikiliza watu kwa dhati, lakini pia jinsi ya kuwasiliana bila kuumiza hisia za watu wengine, lakini pia kinakufundisha jinsi ya kujenga mahusiano mazuri kazini, nyumbani au kwenye jamii. Unapojifunza kuwasiliana vizuri, unakuwa mtu anayeheshimika na kupendwa sana. Na ukweli ni huu hapa. Maisha yetu yanategemea sana mahusiano tulionayo. Lakini kitabu cha pili ni The 7 Habits of Highly Effective People cha Bwana Stephen R. Covey. Hiki ni kitabu cha msingi sana kwa mtu yeyote anayetamani maisha yenye mpangilio. Kinazungumzia tabia 7 muhimu, zikiwemo kuwajibika kwa maisha yako, kuweka vipaumbele sahihi, kufanya mambo muhimu kabla ya yaliyo ya haraka. Kitabu hiki kinakufundisha kuwa mtu wa nidhamu, mwenye maono na anayejua na kuelekea. Bila tabia nzuri hata kipaji kikubwa hakisaidii. Lakini kitabu cha tatu ni The Atomic Habits cha James Clear. Hiki ni kitabu kinachofundisha nguvu ya mabadiliko madogo. Mwandishi anaeleza kuwa mabadiliko makubwa hayatokani na juhudi kubwa za mara kwa mara, bali hutokana na tabia ndogo ndogo unazozirudia kila siku. Unajifunza jinsi ya kuacha tabia mbaya, jinsi ya kujenga tabia nzuri, jinsi ya kubadilika bila kujilazimisha. Ukibadilisha 1% tu kila siku, baada ya muda maisha yako hubadilika kabisa. Lakini kitabu cha 4 ni Man's Search for Meaning cha Viktor Frankl. Hiki ni kitabu cha kina sana kifikra. Mwandishi anaeleza uzoefu wake akiwa mfungwa kwenye kambi za mateso, na anafundisha somo moja kubwa sana. Binadamu anaweza kuvumilia chochote ikiwa ana sababu ya kuishi. Kitabu hiki kinakufundisha kutafuta maana ya maisha yako, kuvumilia changamoto bila kukata tamaa, lakini pia kuona mateso kama sehemu ya ukuaji. Ni kitabu kinachokujenga ndani kabisa ya moyo na akili. Kitabu cha 5 ni As a Man Thinketh cha mwandishi James Allen. Hiki ni kitabu kifupi lakini chenye uzito mkubwa sana. Kinafundisha kuwa mawazo yako ndiyo yanayounda maisha yako. Ukifikiri vibaya, maisha yako yataenda vibaya, na ukifikiri vizuri, maisha yako yatabadilika. Ni kitabu kizuri sana kwa mtu anayepambana na mawazo hasi, kukosa kujiamini, lakini pia kukata tamaa. Kitabu cha 6 ni The Power of Now. Huyu ni Eckhart Tolle. Hiki ni kitabu kinachokufundisha kuishi wakati wa sasa. Watu wengi wanaumia kwa sababu ya majuto yaliyopita, lakini pia juu ya hofu ya ajayo. Sasa kitabu hiki kinakufundisha amani ya ndani, utulivu wa akili, lakini pia kukubali hali halisi ya maisha.
Unapojifunza kuishi sasa, maisha yanakuwa mepesi zaidi. Sasa kwa nini kusoma vitabu hivi ni muhimu? Vitabu hivi vinakuongezea maarifa, vinakujenga kitabia, vinakusaidia kufanya maamuzi yaliyo bora, lakini vinakufanya ujitambue zaidi. Kusoma sio kupoteza muda, ni kuwekeza kwenye wewe mwenyewe. Kuwa mtu bora si tukio la siku moja, ni safari ya maisha yote. Anza na kitabu kimoja, wala usiharakishe. Soma, tafakari na tumia unachojifunza kwenye maisha yako ya kila siku. Kama umepata thamani kwenye hii video, basi tafadhali usahau kulike, share, kusubscribe na kucomment ili kuendelea kupata content za kujiboresha zaidi. Asante sana kwa kuangalia. Mpaka wakati mwingine, endelea kujiboresha kila siku na asante kwa kunisikiliza.